kuna sunna ambazo zinaitwa muakkada na sunna ambazo kuwa si muakkada. Sunna ambazo ni muakkada, kuna sunna kama tahiyatul masjid ambapo hapo mwanzo sisi tulikuwa tunafahamu kwamba hii sunna unaswali kwamba ukiingia msikitini kwamba unaoamkia msikiti. Lakini baadaye tukapata maelekezo mengine kwamba maana ya sunna hii si kuamkia msikiti, kwa sababu mwenye lengo hasa kama kuamkiwa ilikuwa amkiwe Mwenyezi Mungu si msikiti. Na sunna hii inaswaliwa kabla ya kila swala za faradhi. Kabla ya kila swala za faradhi inatakiwa sunna hii iswaliwe kwa sababu ni miongoni mwa sunnatul muakkada. Kwa nini ikawa tuswali sunna hii? Sunna hii maana yake au hikma yake, kwa sababu hakuna kitu chochote kilichokuja bila kwamba kina maana maalumu, kwamba kimekuja tu unakifanya, lakini mtume kaambiwa afanye lakini hakina maana maalumu. Sisi tukafahamishwa kwamba hii sunna lengo haswa la kuswali hii sunna, tena inaswaliwa baada ya adhana. Baada ya adhana inaswaliwa sunna hii, na lengo haswa unaposwali sunna hii ni kwamba wewe unasadikisha mbele ya Mwenyezi Mungu au unaleta shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa wewe kukuumba kwa udongo. Kwa hiyo hikma sunna hii ni kwamba unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuumba kwa udongo. Na baada ya hapo unaswali sunnatul qabliya, kwa maana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa uhai ukawa mwanadamu. Baada kukumba kwa udongo akakupa uhai ukawa mwanadamu, baadaye unaswali swala ya faradhi. Kwa vile mwanadamu tayari umeshakamilika, unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuumba mwanadamu kamili ambaye unajua jema, unajua baya, unatekeleza amri yake kwa kuswali swala ya faradhi. Halafu vile vile tukiambia baada ya swala faradhi katika vipindi ambavyo kwa sila asiri na asubuhi, kwamba kuna sunna ya baadia. Na hii vile vile tukiambia kwamba ni muhimu sana, kwa sababu unaposwali sunna hii ni kwamba wewe unaonesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu, unamshukuru kwa kukuletea mtume ambaye wewe ndo alokuja kukufikishia kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ndo aliumba nchi na mbingu. Kwa hiyo tukafundishwa swala kwa taratibu kama huu, tukalinganiwa, tukapewa aya za Qur'ani ambazo kuwa zinaonesha kwamba kuna umuhimu wa kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kuna hasara za kuacha kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli kuanzia hapo mimi binafsi nikaamini na nikaendelea kuuliza maswala juu ya swala la ibada ya swala na maswala mengine mbalimbali ya ibadati. Kwa hiyo kuanzia hapo kwa kweli mimi niliamini, na mpaka leo hii alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu na azidi kutuonesha kwamba ni kheri au ni haki, basi Mwenyezi Mungu azidi kutuonesha kwamba ni haki na atuwezeshe kuifuata, na kama ni batil basi Mwenyezi Mungu vile vile atutambulishe kama ni batil na atupe uwezo vile vile wa kuepuka. Kwa hiyo kuanzia hapo mimi niliamini. Baada ya miaka kadhaa ndo nikaja nikakutana na Sheikh Abdallah hapa kabla ya swala ya Ijumaa. Nilikuwa msifahamu, nilikuwa najua swala ya Ijumaa kama vile tulivyokuwa tukiswali kawaida. Lakini kuja hapa kabla ya hapa inshaallah. Kwa hiyo mimi yangu ndo hayo, ufafanuzi zaidi au maelezo zaidi ambayo mtataka kuelewa basi inshaallah yatatoka edha kwa Sheikh au kwa wenzangu Sheikh Msafiri hapo na wengine ambao wataomba ruhusa ya kuchangia na kuruhusiwa inshallah. Bas alhamdulillah. Shukrani sana Ustaz Muhammad Ayub kwa maelezo yako. Kwa kweli maelezo yako yametupa mwanga wa mjadala wetu. Kwa maelezo yako jumla ya maelezo yako mara kadhaa tumefundishwa, faida kutokana na miongozo yao.
alhamdulillah na umegusa vitu ama ningependa moja kwa moja tungeingia katika point moja moja na kama nikuwa alikwenda kustadhi siasa na Sheikh Mlanzi na kasema limtokea hali siku ya kawaida kafanywa maombi na kuanzia hapa kwa wanajifunza mengi mengi mpaka amekuja hapa kukutana na Sheikh Abdallah na kwa kuwa tumesema tuanze na habari ya sala tano na imeguswa tahiyatul masjid na maelezo yake kuwa inaswaliwa kabla ya faradhi na baada ya adhana pakishaadhiniwa ndipo panapaswaliwa na hisi khiari ni lazima sasa nadhani wale ambao umemtaja nadhani si usali msafiri na kama kuna mwingine kwa upande wenu angalianza kutupa maelezo ya ushahidi Wahaya maelezo yaliyotolewa na Said Muhammad Ayubu ambaye nadhani yote mnayamini ya kuwa tahiyatul masjid ni lazima au ni sunna na kama ni lazima kwa ushahidi wa aya au kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume صلى الله عليه وسلم na inaswaliwa kabla ya faradhi kwa maana hiyo inaswaliwa baada ya adhana Je mtu akiingia msikitini kabla ya adhana akiingia saa 5 akiingia saa 4 je anatakiwa asali tahiyatul masjid au asubiri wakati wa adhana ndio aswali Na pia mtu akiwa safarini hakuna msikiti je ataswali tahiyatul masjid Rasulullah إن شاء الله تعالى إلى سورة الجن جل جلاله و إلى قرآن كله. نذاني الشيخ يا بالي سما كنا سونا إن يويتوا التحيات المسجد نهي سونا نمواقادة نمواقادة ساسا تتفوت لي جنا مواقادة نيني معنى tosha kwanza kwa sababu tukipata hapo ndio tutakujua maana unaposema lazima siku nyingine hii lugha inatutupa hivi akada shababa na sunna ile kukotezwa inshallah maana kukokotezwa ni nini tumedidumu nayo na kuiacha sawa ndio hivi na sisi tunasema tudumu nayo pamoja na faradhi unasemaje shia kwa maana hiyo kwanza tunasema tudumu nayo unasemaje nami nakubali tudumu nayo mashaallah sunna muakkada tudumu nayo sote tunakubali sasa tunapoingia msikitini ikiwa kabla ya wakati kuna sunna yake mwenyewe mtume sunatul udhui tayari Samani Sheikh Abdallah mtu akija msikitini kabla ya sala kabla ya wakati msujudie kabla ya wakati anatakiwa swali sunna tudhuhi na alafu akae soma Qur'ani anatafikiri ama kusoma Qur'ani ama kufuatilia na kuingia wakati wa sala pakishaadhiniwa asimame asali tahiyatul masjid hapana pakishaadhiniwa utafuata sala kwa sababu huyu kiongozi huku ndio mrithi wa mtume atakayeleta yote na ukikuta sala unaweza kukimbilia Hapana, nakusudia nini? Nimeingia msikitini saa 4. Naam. Nimeswali sunna dhuhuri. Naam. Nimesoma Qur'an. Naam. Mpaka wakati wa dhuhuri umefika. Naam. Pameadhiniwa. Naam. Baada ya dhuhuri kuna sunna? Baadia. Baada ya adhana kabla ya sala. Ndio. Kuna sunna qablia. Pakiadhiniwa sio qablia. Ana tahiyatu almasjid. Tahiyatu almasjid. Naam. Kwa hiyo mimi nitasubiri tahiyatu almasjid sintoisali.
mpaka pale patakapokopa miadhimu. Hapo ndasali tahiyatul masjid. Naam. Baada ya tahiyatul masjid ndasali tahlia. Raka ngapi? 2 2 2 2. Kwani tusaidie nini maana tahiyatul masjid? Kujitambulisha wewe una sifa ya domo ama ni faradhi ya swali baba yetu Adam akate. Na wewe ukiwa na sifa ile ya domo. Ah, tahiyatul masjid ni swala la swali ya Adam. Naam. Umepata wapi haya? Ndani ya Qur'an. Haya hivi. أخرجكم تارة أخرى تفسير يا هي مزمو ونسيما قد هي أرضي تمكون بيني نهومو تتكرودشيني نكتوك همو تتكتويني مرانيجيني موي حيتنا نرولية قد هي أرضي تمكون بيني na humo tutakurudisheni tuta na kutoka humo tutakutoweni mara nyingine muwe hai tena. Wapi habari za tahiyatul masjid katika aya hii? Jinsi alivyoelekezwa sawa kuhusu suna hiyo maneno kwa nini tahiyatul masjid baadhi ya mashehe wanatafsiri kwamba kuamkia msikiti. Lakini ukija kuangalia msikiti masjid ni ardhi ya Mwenyezi Mungu ambayo kwa ardhi hiyo wewe umeumbiwa. Sio kwa tumeelewana hilo? Tunaendelea. Sasa Mungu anasema hapo kwamba kutokana na hii ardhi katika hii ardhi tumekuumbeni. Kwa hiyo kwamba sisi tumetokana na masjid ama na ardhi ambapo ni masjid. Sawa. Kwa hiyo unapoiswali suna hiyo na wewe ukajitambulisha kama alivyosema shekhe kwamba unajitambulisha una sifa ile ya dongo ama ya ardhi ama ya Adamu ambaye alitokana na ardhi ya Mwenyezi Mungu. Tunakubali sote tumeumbwa kutokana na ardhi. Na tunakubali kwa sote tutarejeshwa katika ardhi. Na ardhi iko mahala popote pale. Ukiwa msikitini ardhi ipo na ukiwa nyumbani pia ipo. Kwa maana mahala popote pale Muislamu akifika anaanza kuswali. Lakini sisi Waislamu tunamuiga ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema atakapoingia mmoja wenu msikitini asikae mpaka msajda kaa mbili. Na hizi ndizo zinazoitwa tahiyatul masjid. Kwa maana hiyo ukiwa nyumbani utaswali tahiyatul masjid ingawa kule kuna ardhi pia. Kwa aya hii haionyeshi habari ya kuswali tahiyatul masjid. Aya hii inadhihirisha wazi ya kuwa sisi tumetokana na udongo na udongo haupatikani msikitini peke yake tu, hata nyumbani kwako pia kuna udongo. Msikiti ni mahala ambapo pametengwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya sala. Pale mahala palipotengwa pale panaitwa msikiti. Sawa. Si hapa. Si ardhi hii hapa. Sawa ndio. Nikiwa nyumbani si pana ardhi pia. Sawa. Pale nyumbani kwangu kunaitwa msikiti. Nyumbani kwangu panaitwa msikiti. Sema kuswalia si msikiti kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi kwamba na hii ardhi imefanywa kwa nini? Masjid. Sawa si sawa? Sawa. Sasa iko nyumbani kwako ardhi hakuna. Hadithi ya Mtume ikisema kwa ardhi yote imefanywa kwa ni msikiti. Ina maana mtu anaweza kuswali mahala popote pale. Sawa? Sawa. Kwa maana inajuzu. Lakini hivyo ufahamu ya kuwa pia chooni pana ardhi. Wapi chooni? Sawa. Unapoingia chooni ni ardhi. Sawa. Unaweza kuswali mwe? Haiwezekani. Kwa nini usiswali pia ni ardhi? Kwa sababu si tahara. Si tahara. Je, pakiwa tahara je? Pakisafishwa mle ndani hapana hapana najisi kama vile vya kisasa unaweza kuswali? Ambapo si tahara haparuhusiwi kuswali. Ushasema chooni, chooni ni sehemu ya uchafu. Sawa. Si tahara, kwa hiyo huwezi kuswali. Kwa hiyo sio ardhi pia? Eh? Sio ardhi. Kwa sababu kuna taratibu. Ah, taratibu. Sawa. Sahihi.
Hii ardhi ni hiyo kwa sababu hata mavazi Mungu asema tuvae mavazi yenye kutustiri. Lakini mavazi hayo hayo na unaombea ukivaa mavazi yenye kukustiri unaruhusiwa kuswali. Lakini hayo hayo mavazi yalo kustiri yakiingia najisi hayafai kuswali kwa sababu gani? Taratibu hizo. Sawa. Kwa maana kwa ushahidi wa aya hii. Eh. Ya Taha aya ya 55. Mm. Ndio ushahidi wa kusali, ndio ushahidi wa rakaa mbili alizosali Nabii Adam alayhi salatu wasalam. Ndio hizo kwa ufafanuzi uliotolewa ni ushahidi ni huo. Sasa nini masala? Natoa nafasi kwa upande wetu sadhi Ustadh Maulid. Una jambo la kueleza kuhusiana na habari hii? Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwanza nami nitanguliza shukrani zangu za dhati kwa Sheikh Abdallah na wenyeji wa hapa. Lakini lengo kubwa ni kwamba tumekuja kujifundisha. Na toka tulivyokuja mpaka sasa tumechukua muda mrefu mno. Na haitopendeza kuchukua muda mrefu sana kuzungumza jambo ambalo halitokuwa na faida kwetu. Na kilichotuleta hapa ni kupata faida kutoka kwa Sheikh Abdallah. Na Sheikh Abdallah apate faida kutoka kwetu. Sisi tuliswali Ijumaa iliyopita hapa, Ijumaa kabla ya jana hapa. Na tahiyatul masjid. Sunna miongoni mwa sunna. Lakini nilikuwa namuomba mwenyekiti kitu kimoja. Kwamba la tahiyatul masjid si kwamba hatulijibu na jibu tayari limeshatoka upande mmoja. Lakini mimi niliona mwenyekiti tuzungumzie jambo ambalo sisi wenyewe binafsi lilitushangaza, nalo ni la kuelekea kibla wakati wa hutuba. Kwa sababu hili jambo ni jambo ambalo ndilo ambalo tunaliona liko tofauti na ndilo ambalo tunaweza tukajifunza sana kutoka kwa Sheikh Abdallah. Raka mbili za tahiyatul masjid kila mtu anazifahamu. Lakini hili mimi naona ni geni sana kwetu na ni jambo muhimu sana ambalo tunataka kujifundisha kutoka kwa Sheikh Abdallah. Labda mimi mwenyewe nimuulize Sheikh Abdallah kwamba sisi tulisikia na kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu akatupa uhai, akatupa na safari tukaja mpaka hapa na tumekuja kushuhudia sisi wenyewe kwa macho kwamba hutuba katika msikiti wako Sheikh Abdallah anayetoa hutuba anaelekea upande wa kibla. Na namna tunavyosoma sisi, labda inawezekana elimu zetu ni chache, lakini waliokuwa wanamuona Mtume sallallahu alaihi wasallama akitoa hutuba katika mimbari wakituelezea maswahaba wenyewe wanasema kwamba ilikuwa ikipaa sauti yake na macho yake yalikuwa yanageuka rangi yanakuwa mekundu, kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatoa hutuba alikuwa akiwaelekea watu wakiwatazama na mpaka wakamuona kwamba macho yake ni mekundu. Hii ni moja katika vitu ambavyo vinatuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa hutuba anawaelekea watu. Lakini tunataka tupate elimu ya hili ambalo sisi tunaliona ni tofauti, kwamba hutuba anayetoa hutuba anaelekea upande wa kibla. Tunaomba Sheikh Abdallah utotosheleze kwa hilo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila la kheri inshallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anasema naposwali elekezeni nyuso zenu Maka.
sawa au hapana kwanza. Kwa hiyo na sisi ikiwa Mwenyezi Mungu anasema vile, tunajua Mwenyezi Mungu na mtume hawana tofauti wala hawapingani. Yeye mtume atakuja kusisitiza kuongezea nguvu tu katika lile. Sio kupinga. Mwenyezi Mungu akasema uelekeze Maka, yeye akasema muelekeze kusini. Maana kila mtume na kibla yake. Sala yote ile tunamuiga mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibiti ya kuwa alipokuwa na hukumu sauti yake ilikuwa inafaa na macho yake ilikuwa inabadilika rangi na kuwa mekundu. Anajenga hoja ya kuwa ikiwa macho yake ilikuwa inaonekana mekundu, ina maana alikuwa anawatazama. Alikuwa wapi mgongo? Tupo shahidi ndani ya Qur'an. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hasemi tubi lilokuwa la kwake. Lazima shahidi upatikane ndani ya. Kwa hiyo hizi tulileta kwenu ninyi, hizi mjue ni dalili za kwanza za kiyama. Na kuwa kwa mtu mmoja kwa kama mimi, ili kwako shehe nisikupe hofu, kwa sababu hata wakati huo mtume mamilioni wa watu walikuwepo wengi tu, lakini Mwenyezi Mungu akamteua huyu kuwa mtume wake kuja kuinusuru dini yake, na wengine wakasoma kutokana kwake yeye. Sasa ndio hapo nilipokuambia toka mwanzo, sisi tumeteremshwa haya tuje tuwafikishie watu maneno ya Mwenyezi Mungu, na waangalie ndani ya Qur'ani. Hatutosoma kitabu kingine chochote ila kitachokuwa nacho ndani ya Qur'ani, si kitabu kingine chochote. Kwa hiyo ndio maana tunakuja alifu baada nyingine, maana hapa kwanza tulikuwa tunakusikilizeni. Sasa ndio tunazama ndani ya Qur'ani. Sasa tuzame sisi, tutataka kukondesheni hadithi zote za mtume ndani ya Qur'ani na swala zote ndani ya Qur'ani. Sasa ukikataa, ukatae mwenyewe Qur'ani. Sasa sisi tunakubali. Sipokuwa hii swala ya kwanza ilifajili. Sasa kwa bahati mbaya haya ambazo mmetusomea ilikuwa bado hatujafika. Hatujafika. Unaweza leo. Ndio tunarudia kusema. Qur'ani si jambo kwanza la mchezo. Sahihi. Na Qur'ani ni ngumu. Kama ingeteremshwa ndani ya milima basi ingepakatika milima yote. Na ndio maana hata mtume imeteremshwa aya moja baada au zote imeteremshwa kwa wakati mmoja? Sasa unataka yote upate kwa mmoja nini maana yake? Niko nakusudia leo hii sala moja tu alfajiri tunaweza kuipata leo. Leo tunasoma wako tayari, tunasoma hata saa 12 hata ikiwa saa 3 shekhe. Kwa neno la Mungu hilo si tatizo. Naam. Kwa ninyi mpo katika eneo hili, eneo ambalo watu wengi wanakuja hapa. Naam. Na alhamdulillah tumepata habari za hapa, alhamdulillah tumepata faida watu. Naam. Watu wamekuja hapa na matatizo au Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala akawaponyesha kupitia kwako wewe. Naam. Una malipo makubwa kiasi gani mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala? Una fadhila ngapi mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kama utashikamana na Qur'an na Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Khairi ngapi ambazo Sheikh Abdallah wewe unazifanya hapa? Naam. Toka tulipokuja, tulipokuona, mpaka tulipozungumza, hatukusikia unatamka tusi hata moja. Huja tudharau, hauja tunyanyasa, tupo katika eneo lako hapa. Na yote haya ni malipo makubwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Usifanye matendo Sheikh Abdallah yakaharibu amali zako nzuri. Sawa. Ukaharibu mustakbali wako. Sawa. Kwa sisi tunakunasihini ndugu zetu. Ndio. Kama tulipokuja hapa, ukatupokea vizuri. Naam. Na inshallah tukapokuja tena mtupokee tena. Naam. Tunakuombeeni. Naam. Likithibiti jambo lote la dini. Naam. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kasema, mtume kasema likithibiti jambo hilo. Naam. Usitazame kulia wala kushoto. Naam. Ile je jambo lile. Sawa. Na ile upite Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake atakusamehe. Naam.
nafsi wewe peke yako hata mimi. Sawa. Kisha dhihiri, kisha thibiti haki. Hii ndio haki. Nilikuwa nafanya kitu fulani muda mrefu, miaka mingi nafanya hivi. Imedhihiri haki ndio hii. Bila kinyongo, bila kuona aibu turejee katika haki. Sawa. Haki haki haina mwenyewe, haki mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi tumeanza kuswali muda mrefu na tunaswali katika nchi mbalimbali. Kwenye katika nchi za Kiislamu alhamdulillah, ukenda Maka na Madina. Huko alikozaliwa mtume na kafia mtume. Huko ambako watu wanajua sunna ya mtume zaidi kuliko sisi. Tumeswali katika msikiti wake, tumeona khatibu siku ya Ijumaa akiwatazama watu. Tumeswali mahala pote duniani. Ndikomba Sheikh Abdallah na ndugu zetu wengine tushikamane na mwenendo huu wa waumini wa dunia nzima ambao hatuamini kabisa Sheikh Abdallah ya kwa dunia nzima inaweza kuwa imepotoka. Sasa umemaliza. Sasa nisirefushe wasia wangu kwa sababu muda ni mchache hivi sasa. Ila na ila napenda kusema tu ya kuwa tumefurahishwa na mazungumzo yetu na tumefurahishwa na ukarimu wako na wafasi wako. Ingawa kitu mwingine jazba zitakupanda kidogo, lakini hakuna madhara yote yaliyotokea. Na tunataraji Mzimu Subhanahu wa Ta'ala kupenda siku nyingine, wakati mwingine takapokuja, tutapata mapokezi mazuri zaidi kuliko haya. Kwa tunaomba mara kwa mara mfungue milango ya mazungumzo baina yetu na nyinyi na kila takapokuwa tunakuja kama siku za Jumamosi. Tutajitahidi yanatokea kabla kuanza mazungumzo yetu asiwepo, ili tuendelee na mazungumzo siku hadi siku hadi tufikie kipindi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atadhihirisha haki na sote tuweze kuipata haki hiyo. Huu ndio wasia wetu kwako wewe na kwa ndugu zetu waliohudhuria mazungumzo yetu ya leo. Kwa tufungue mlango mazungumzo baina yako wewe na sisi, na tutakuja mara kwa mara, na hatimaye kidhihiri haki iko upande wetu sisi. Ndio, tutaungana na sisi na ikidhihiri haki kwa pande zote nyinyi sitaungana pamoja nani. Nashukuru bwana, pia tunashukuru. Maana kama nilivyozungumza mwanzo, mimi sikuwa na mwenye elimu ya kusoma. Hilo nafikiri nilitanguliza kabla. Ila nyinyi wenye kusoma ndio mnatakiwa msome. Na ndio maana tunavizungumza vitabu vyote hapa, ili mjue kujua haki sasa imeanza kurudi, kwa sababu umeshafikia wakati hivi sasa mashehe umeshatia maneno yao mengi ndani ya Qur'ani kama vile walivyotia mkono wao ndani ya Injili. Kwa sasa mtume hakuna. Tuma ndio maliza kazi yake. Sasa Mungu anaita majeshi yake kuja kunusuru dunia. Idha jaa ifa'ika asma sallallahu alaihi wa sallam fatwa tanasa yakuluna billahi afwaja fasabbih bi hamdi rabbika astaghfiruna wa kana tawwab. Makundi kwa makundi tutarudi, tutaona wanarudi katika dini ya Mwenyezi Mungu. Makundi gani? Ndio sisi tunajiita Waislamu. Sasa tunawaambia tu sio swali sio Muislamu. Mungu anasema tofauti ya Muislamu na kafiri swala. Kwa sisi tunarudi ndani ya aya. Aya moja baada nyingine. Kwa hiyo suna zote kama utaiamini Qur'ani, sisi tutakutana ndani ya Qur'ani. Na ile ambayo haimo ndani ya Qur'ani, hiyo sisi tukubaini nayo. Kama tulivyokuambia mwanzo, sisi katika kufikishiwa wale wote kisha maswahaba niliokuwa nao karibu, Abu Bakari na Ali, na ndio maana hao hawakuongeza ndani ya Qur'ani wala hawakupunguza, si maswahaba wote, na ndani ya Injili hao, ndani ya wanafunzi 12 wa Yesu, hao hawakuongeza Injili wala hawakupunguza. Sasa hadithi yoyote lazima imbatane na Qur'ani. Kwa Qur'ani nasema hivi, maneno ya Mungu aliyokuwa mkubwa aiseme hivi, mtume alimtuma kwake ageuke hia. Tunaleta alifu moja baada ya nyingine, tafsiriwa Qur'ani na vitabu vyote. Hii si kitabu kingine. Soma wewe huko, wewe utasoma haya. Mimi nitakutafsiria alifu moja unijue maana yake nini, imekuja kwa ajili gani, imekuja kwa ajili. Kwa hiyo hii swala inajisema, sio tunaswali tu hatujui maana ya kuswali. Na ndio maana tunasema haya yamekuja Qur'ani umetafsiriwa vipande vipande vipande, na tujue maana ya kuswali nini. Ndio maana kwanza tukakwambia yule mmeteremshwa kwa ajili ya kumsabihi. Sasa ile kwanza tusingekuleta kwa Mtume Muhammad, tunataka kuleta katika nuru yenyewe, kwanza kurukuna kuitidali raka hizi
nuru yenyewe kabla mtume Muhammad wala Adamu hajaja. Kisha afu tukakuja kwa Adamu, tunakuja kwa Adamu. Allah. Sio tumekuja kwa nani? Soma Qur'ani. Kama uko hivyo katika Qur'ani hatuwe ni pamoja. Inshallah. Inshallah. Na. Sio kwa nauliza mimi. Kuna kawaida pashatumiwa jenaza likatoka tangazo jamani zimenisimu au baada ya swala hapa tuna jambo takatuliongee. Hii kweli katika taratibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya? Taratibu tumeachiwa, maana mtume ni kiongozi, ila sisi tunatia wanadamu wetu katika swala, lakini swala ni fungu ambalo limejitegemea. Kwa hiyo tunahitajika sisi kabla ya vitu vyote, kwanza kama tuna mawaidha tutoe mawaidha, pakishadhiniwa tu basi kuna mchezo mpaka tunamaliza swala na suna yake. Hii suna ikapewa mtume ya baadia kwa ajili ya kutangaza dini. Sisi maana zote tungekutoleeni na tutakutoleeni, ila fuatieni tuombe uhai alifu moja baada ya nyingine, maana Qur'ani haikuteremshwa tu kwa mzigo. Jambo moja nilitaka kuuliza, nilijaribu kuniuliza alafu ikawa nimeleta nikaambiwa utamwazee shekhe katika kikao. Naam. Ukweli ni kwamba suala la tunashukuru sana kwamba nadhani tunapata elimu ambayo ni tofauti na vile ambavyo sisi tumezoea. Kusema ndani ya Qur'ani kama maandishi na hadithi ya mtume kama maandishi. Kumbe kuna nyingine inayokuja anayoijua huyu mwenye elimu nayo aliye nayo kwa ufunuo anaupata. Na ndio maana tukaweza kupata rakaa mbili alizosali Nabii Adam kwa aya moja tu, kwa herufi mbili tu twaha. Chelsea hapata sapatikana rakaa mbili pale pale. Kwa kuwa hii ni ufunuo. Na. Mimi nadhani naam. Wenzangu inabidi wajue kitu kimoja kwamba kuhubuku kuelekea kibla pamoja na kwamba zimesoma hadithi na aya na nini, lakini nafikiri wahai huu unaomfikia shekhe ndio uliowaongoza zaidi kuonekana kwamba kuelekea kibla ndio sahihi. Nadhani ndio hivyo hivyo. Kweli. Sasa kuna kitu kimoja ambacho labda ningependa kuuliza, na nidhamu ni kitu muhimu sana na ni adabu ni kitu muhimu ambacho nimekiona hapa katika msikiti huu. Nadhani tunajivunia hiki kuliko sehemu nyingine yoyote, kwamba wafuasi na waumini wako katika nidhamu nzuri sana na wanaheshimu sana ibada zaidi. Sasa binadamu ameitwa insan, na sifa ya insan ni kusahau. Ima kwa mawazo au kwa jambo lingine kama lile. Kwa mfano hapa mmoja katika sisi kajisahau akaacha simu wazi, lakini ameambiwa azime. Kile kitendo cha kuwaka simu tu ikawa ni kosa, ikatokea tafurani kubwa sana hapa ambayo ilionekana kwamba kitendo kilichofanyika humu si kizuri. Sasa mathalan kujisahau kwa binadamu ni wakati wowote. Labda tukiwa ndani ya swala tuna swali. Au ndani ya khutuba labda ya Ijumaa ya somo. Ikatokea mmoja amejisahau, ile simu ikalia. Ili mushkeli kama kama vile kikao cha kwanza kilipovunjika kutokana kwa kasimu. Je, ikiwa kasimu tukiwa ndani ya swala, na swala yenyewe itavunjika hapo au swala itaendelea? Labda niulize. Yale yaliyofanyika pale kwanza tu ni mazingatio. Aliyosema Mwenyezi Mungu hayabadiliki. Tunaposoma Qur'ani tuwe kimya ili tupate kurehemewa. Na tunaposwali pia tunatakiwa tuwe kimya ili tupate kurehemewa. Hali ukiwakuta watu wanasoma Qur'ani na huko akisema maneno ya kipuuzi ama kuna vitu vya kipuuzi, basi uteremka wale wale ni kuchanganya mema na mabaya. Na nyinyi mkiswali katika hali hiyo, basi mjue hampati neema ya Mungu. Kwa hiyo tunakatazwa sana tunapokuwa katika ibada kutia mambo ya kipuuzi. Simu zetu tuzime nje, tuingie ndani tukiwa kimya. Leo hakimu unaogopa hata kupalaza mguu hapa, bidandamu zamu unaogopa kwa ajili utaogopa kufungwa. Lakini kuna malaika wa Mungu hapa wanapotembea ama mnaposimama, mngeonyeshwa nyinyi hamtembei. Ni kweli kabisa. Lakini mnapuuza. Sasa hayo nataka yarudishwe. Swala haina mchezo. Naam. Ni kweli nimekubaliana nawe na ni vizuri sana. Isipokuwa nilichokuwa nikisema nini? Kwa mfano baada ya ile hali iliyojitokeza,
ili ule munkari kuweza kutulia wa wale viumbe watakatifu waliokasirika baada ya kutokea kitendo cha kuwakasimu. Ikachukua takriban kama saa nzima kuweza munkari ule kuutuliza mpaka watu turudi katika hali, katika mstari mzuri. Ndio maana nikasema kwamba itakapokuwa labda tumo ndani ya swala pengine Ijumaa. Sasa si kwa makusudi bali ikawakasimu. Labda tafurani kama hii au tuseme hii munkari kama huu unaweza ukatokea, na labda inachukua muda gani kuutuliza mpaka tuanze tena kuswali, au katika swala hilo halitokei? Ndio nilikuwa nauliza hivyo. Yani mmoja kajisahau kama tulivyojisahau hapa. Sasa itachukua muda gani kuutuliza huo munkari? Inabidi swala ivurugike kwanza pale, alafu tutulize ule munkari mpaka tuwe tujipange wewe kwa swali, au kati tunapokuwa katika swala hilo halitokei endapo mmoja katika sisi atajisahau? Kwanza ule si munkari. Isipokuwa mimi na wewe tunapohojiana hivi ni sawa, mimi na wewe tuko sawa, lakini kuna vitu ambavyo mimi na wewe tumekutanishwa navyo. Sasa hapa pakiingia kitu kingine, yale mawasiliano kukata pale, nimekatiwa mawasiliano, maana mimi sina elimu wala sijui kusema wala kusoma. Sasa ukiingiza neno lingine pale panipo maneno ya Mwenyezi Mungu, yale nimekatiwa mawasiliano, ndio maana mtaruba ule unanikuta. Na vipindi kama hivi hata kwa mtume imemkuta, wengine katika vitabu vya kale mashehe naona wengine wamemwambia ana kifafa mtume. Kapata kifafa kwa sababu ya maneno ya kipuuzi ndani ya maneno ya Mungu. Kwa hiyo yale ni makatazo, tunakatazwa. Tusifanye yaliyo ya kwetu. Kwa hiyo nyinyi kama maimamu mwaambie wale wanaokuwa kwenu nyuma wafunge simu zao. Na haswa wewe imamu, kwa sababu wewe ndio unatakao haswa kuwa mwadilifu. Yule ambaye atakayepiga swala yake huko, huyo yeye na Mungu wake atakayejibu kesho kwa Mungu. Maana anafanya mchezo katika ibada ya Mungu. Haujanielewa kidogo? Ah, nimekuelewa vizuri. Naam. Sasa ni saa 11 kasoro dakika 1. Kama nilivyosema awali ya kuwa nashukuru kwa mapokezi, kwa namna ulivyotupokea Sheikh Abdallah huko. Kwa kuwa ni muda umekuwa mrefu sana hivi sasa, tungelipenda tukushukuru tu. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda utaweka azma ya kuja tena hapa kwa ajili ya mazungumzo na wewe. Amen. Na tunataraji Mwenyezi Mungu akipenda tutakapokuja, ama tukaje wengi zaidi kuliko leo, mashaallah, ili faida ipate kuenea kwa watu wengi. Na utaratibu wetu tunachukua video kama kumbukumbu. Sawa. Nia nzuri kwa kufanya hivyo. Na naamini inshaallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tukija na tafsiri ya Ibn Abbas ambaye amezungumza sana shakhsi hasa. Naamini itatusaidia sana katika mazungumzo yetu. Tafsiri ya Ibn Abbas. Haya, naona mimi ndio kusimamisha. Kwa sana kwanza mwanzo tulikuwa tunachukua elimu zetu tulikuwa tunasoma. Sasa mnakuta wakati mwingine kuna bado mnaparuzana. Tutasoma sisi na nyinyi. Tutatoa ndani ya Qur'ani, kisha na nyinyi hadithi nitatuonesha ndani ya Qur'ani. Bas. Basi liangamizwe. Mimi sasa ni tabu, kazi yangu tangaza hivi. Jambo la mwisho kabla za kuendelea tu utusaidie. Yale ambayo tumeyafanya kwa muda mrefu ambayo sasa wewe unaona ni kinyume kwa mujibu wa mafundisho unayopata. Yako mengine zaidi haya hutuba ya kuelekea kibla, ili tukapokuja wakati mwingine. Ni sawa, lakini kwanza unajua mimi nahitaji kwanza tusome, kwa sababu kule kidogo kushatoka vikwazo. Tusome kwanza tujue swala rakaa mbili raka nini, tutakuja mpaka hutuba, ila usichoke kuja kama Qur'ani hii. Tafadhali nasema hivi. Unaweza kutusaidia? Unaweza kutusaidia? Baadhi ambayo tumeyazoea sisi kwa miaka mingi. Ndio. Ili tutakapokuja inshallah tuje na yale ambayo wewe ndio unadai.
baada hii na kuomba baada ile la Ijumaa nyingine labda nyingine bado unalo kwa sababu tumesikia pia kuna hili la mwanamke anapokuwa ananyonyesha kwa asiswali ndio eh sasa unaweza kutusaidia haya pia atakapokuja ili tuje kamili na sisi ni sawa lakini nadhani ni sawa tutakuja kuzungumza kwa sababu kila kitu kinakuja kipande kwa kipande ni hiyo na Ramadhani vile vile kufungua kabla ya adhana. Ah, kwa hiyo tuseme mwanamke anapokuwa ananyonyesha haruhusiwi kuswali. Anapokuwa ananyonyesha anaponyonyesha lakini kuna taratibu hizi taratibu akizifanya basi anatakiwa aswali. Kwa hiyo tutakifanya kama vile ananyonyesha ikiwa inachuzika chuzi nani ile? Ile maziwa. Basi inatakiwa we. Anaminya maziwa. Hapana. Anaweka vizuizi kidogo. Vizuizi. Kama plaster. Kama hakuweka vizuizi basi ikichuruzika na kwa hana udhu. Kama hakuweka vizuizi mfano unachuruzika na kwa hakuna. Kwa salaki babe. Kwa hiyo yale maziwa yale ni najis. Yale maziwa. Si na, najis kama mani. Chambo. Mani si najis lakini akikutoka huna swala. Na mwezi wa Ramadhani umesema? Mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani. Ramadhani tunatakiwa tufunge baada ya swala, sio kabla ya swala baada ya adhana. Yaani vipi yani? Yaani tufunge leo tunapoadhini tunafungua. Tunafungua. Kwa hiyo hatutakiwi tufungue kwanza tuswali. Mungu anatuhimiza kwanza panapoadhiniwa mfanye upesi swala zenu sio kufungua. Kwanza tusali magharibi. Ndio. Alafu baada ya magharibi ndio tufuturu. Ndio. Tusifuturu kabla sala kabla magharibi. Kabla swala ndio. Na nyingine shikabani serie. Nyinyi msali sala tarawih. Tarawih tunasali. Rakaa ngapi? Rakaa mbili. Mbili mbili. Mbili mbili. Hadi jumla ya tarawih rakaa ngapi? Jumla. Rakaa zote 19 pamoja na witiri 21. Msali rakaa 21. Yaani tarawehe na witri pamoja zote raka 21. Jumla raka 21. Na swali mbili mbili. Mbili mbili. Yaani zimegawanyika makumi matatu. Na kila baada ya raka mbili mnatoa salamu. Ndio. Kama kawaida. Kama kawaida. Na ni una Sheikh Abdallah una wewe mwenye binafsi unapata wahi? Eh? Unapata wahi. Sisemi leo kwangu. Sisemi leo ya kwangu maana sina ujuzi kama ninarudia mwanzo sikusoma yani mathala unapata kama ilhamu na sifa kama kitu kinakueleza au unajua na Jibril mathalan hata nani tulizungumza kama hivi ninazungumza kuna kitu kama vile nimefunuliwa na unajua na kufunulia nani hapana mimi naona tu yani kitu ambacho nikisema moja kwa moja sio kama kinanivaa yani hivi ninapozungumza kuna kitu kama vile kime yani mwanga hivi yani labda ni siri kwa nafikiri labda hamkuwa makini wakati nazungumza kipindi anapokuwa anaambiwa mfano Twaha pale nafikiri kuna kipindi mlikuwa naona alikuwa na kuna baadhi ya maneno fulani alikuwa anayazungumza alafu baadaye anakupeni tafsiri naam ukasabihi akakaa kidogo kwanza akapokea ile tafsiri kwanza alafu akakupeni tafsiri. Kwa hiyo ndio maana tena nikuja ile kaf ha ya inswad kabisa ile kaf wahi maana yake nini? Kabla apokee ufunuo kwanza pale alafu kama kwamba kaf maana yake ni Qur'ani. Hivi Sheikh ndivyo alivyo hivyo. Au Sheikh Abdallah kile unachokipokea. Au si ndio hivyo Sheikh wangu? Kama nilivyozungumza hivyo hivyo. Yaani kwa maana unapoulizwa inabidi yeye hawezi kujibu kama yeye. Ni lazima ile tafsiri apewe yeye. Sasa Sheikh Abdallah itoke tu inatoka. Unaviamini hii tafsiri unapoletewa? Unaamini unaletewa na nani? Mimi kwa sababu toka mwanzo niliambiwa nafikiri narudia tena. Haya yote ya Mungu wako. Kwa hiyo majini si lolote na hawa majini wakwambia huyu mwanadamu si chochote. Kwa hiyo mimi nafikiri nitanguliza neno hili. Okay. Mimi majini na wana si lolote si chochote, hawana uwezo wa chochote. Ila uwezo wote wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu sisi tunafahamu ya kuwa wale waliokuwa kizungumza na wale wachukua katika hali kama hiyo wakifahamishwa sisi tunafahamu kama mitume kama Nabii Muhammad sallam Nabii Musa alikuwa anapata wahi. Au na wewe pia ni nini? Somo hili Sheikh unajua tunatakiwa tusome maana tukipita huko tutarudi katika kitabu cha kwanza sisi yote mitume unasemaje
Yani 100% hapa mtu. Eh, ndio. Mashaallah. Ndio. Yani sisi tunaamini mtume wa mwisho ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio mtume wa mwisho. Eh, sawa. Katika maandishi na Injili nayo imesema Yesu ni mtume wa mwisho. Eh. Na Taurati imesema Musa ni mtume wa mwisho. Ah, na kwa mujibu wa Injili kuna maelezo kwa mtume. Nabii anasema mtume atakuja mwingine. Eh? Ndio Nabii Muhammad. Aha. Eh. Enisa aliwabashiria, aliwaambia hivi, wa rasula ni, wa mubashira mbi rasuli ni yaati mimbaadi ismuhu Ahmad. Na natuwa bishara njema ya mtume atakayekuja baada yangu, anaitwa Ahmad kwa maana Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Nabii Muhammad ndio mtume wa mwisho tunavyoamini sisi. Sikio sisi yote mitume hapa. Sawa, kwa sababu kuna utume na kitu unabii. Tukisema kisomo la utume, na wewe si mtoto wa Adamu na Hawa? Katumwa mtume, katumwa mtu Adamu mtume si mtume? Adamu ni mtume. Wewe umo katika Adamu haumo? Mimi nimo ni mwanadamu. Na Mungu anasema ninakutuma wewe Adamu upate kuzaana katika dunia. Yaani mpate kuzaana katika dunia. Ili mpate kuijaza dunia. Ni mtume nani? Adamu. Wewe huna sifa ya Adamu? Nani? Mimi na sifa ya Adamu. Eh, sasa wewe utakosa wale YouTube. Sahihi. Yaani kwa hiyo tuseme sote hapa Sheikh Abdallah wewe ni mtume na sisi hapa ni mitume. Wote mitume, eh? Sasa kuna unabii hichi cheo kingine. Sasa jambo la Sheikh Abdallah nikuulize. Naam. Unasemaje kuhusu umetueleza kwa kama wewe kusoma au kufundishwa na mashehe? Naam. Elimu yako inatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unasemaje kuhusu ilmu? Kwa wafasi wako mathalan, unasemaje kuhusu ilmu? Kutafuta ilmu Muislamu akenda mahala akasoma, unasemaje kuhusu hili? Hawa wote tunawaambia mwende mkasome. Sahihi. Tunawaambia nendeni mkasome, kisha yaleteni tuyapangue. Sasa Sheikh Abdallah, unaweza kutupa wanafunzi wawili watatu wakaja kusoma? Radhiallahu anhu. Kwa idhini yako. Sio mimi watume. Kwa sababu ngoja kidogo. Hawa tayari wana majumba yao. Kila nyumba ya Musa anajua Musa na na nyumba ya Ibrahim anajua mwenyewe Ibrahim. Sasa mimi siwezi nikakwambia chukua hao, mimi najuaje watoto wake mtawalisha vipi? Kama unaweza basi. Na kusudia ukitoa idhini wewe. Sawa, ukitoa idhini. Fulani na fulani na fulani. Nendeni mahala fulani mkasome. Mimi nafikiri ndio ilivyo hasa. Sheikh Abdallah hana haki ya kutupa idhini sisi kwenda kusoma wala kukataza kwenda kusoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema talab al-ilmi fariḍa 'ala kulli muslim wa muslima. Hii ni wajibu wetu sisi. Ana haki ya kutuzuia wala kutuambia nendeni, si haki yake wala ya muslim. Sisi kwake tumesoma na kwenu vile vile tunasoma, kisha sisi tunaangalia na kumomba Mwenyezi Mungu, si kutumia akili zetu tu. Tunamomba Mwenyezi Mungu arina al-haqa haqa warzuqna ittiba' warina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Hili tunalifanya, hana haki juu hili. Ilikuwa na basi nilikuwa na maana ya kuwa kama shekhi kiongozi wetu au kiongozi wa eneo hili, sawa, kama vile baba nyumbani, sasa kumwambia mtoto nenda kwa somo kwa fulani, nenda kwa fulani, naam, sawa. Na naamini kumwambia mtu kwenda kusoma ni jambo la kheri, ni jambo zuri, yeah, tunahimiza siku zote, eh, naam, naam, tunahimiza kila siku. Sasa kuna jambo moja ambalo nitaka kumpendekeza zaidi. Mimi nilikuwa nafikiri wanafunzi, ili kutowafanyia khiana wengine ambao nadhani, kwa sababu kama haki iko katika kijiji hiki na kweli haki haiwezi kaanza ikashuka pamoja sehemu moja, zimeanzia sehemu moja, mimi nilikuwa nadhani kuna kitu kimoja ingeonekana vizuri shekhe, kama vile bwana mtume alivyokuwa na maswahaba wake anawahimiza ule ufunuo kuandika. Sasa mimi nilikuwa nahimina, ningeshauri shekhe ufanye kila njia, yani mahimizo zaidi kwa wale wanafunzi wako ambao wameshakuelewa vizuri na wameshasoma vizuri, wameshakuelewa, ili ule wahai unaokushukia waweze kuandika, na wakisha kuandika huo na mafundisho unayowapa yale waweze kuyaandika, na ukisha kuyaandika basi yaweze kusambazwa sehemu mbalimbali, ili na watu wengine waweze kupata vizuri mafundisho hayo, ili ibada iweze kufanya ibada sahihi kama inayofanyika katika msikiti huu. Sawa shekhe, nakubaliana nawe, na hakuna
aliyekosa kuambiwa hayo na siku zote unawapigiwa kelele, lakini bado tunarudi pale. Kama hakuja sisi atusomeshi. Au anakuja tukawa tunasikiliza akiondoka kidogo basi. Lakini sijapata mwanafunzi wa kusema aje sasa asome. Kama Sheikh wa Dhulaka tuna Sheikh njoni tusome muyapeleke. Nadhani Sheikh kwa mujibu wa hiyo inshallah wakati mwingine mtakapokuja inshallah. Naam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam. Sheikh Abdallah, mimi naitwa Abdallah. Naam. Wajina. Alhamdulillah, wajina wako. Hata kanzu zetu rangi zimefana. Tuombe Mungu inshallah tukutanishe peponi. Amin inshallah. Mimi na wewe na wote walikuwa. Amin. Na tuonyeshe haki tuweze kuifuata. Na tuonyeshe batili tuweze kuiacha. Amin. Mimi binafsi nashukuru pia kwa wewe kutupokea. Wewe na wanafunzi wako kutupokea vizuri kabisa na mpaka saizi tupo katika nyumba ya Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawakuwa watu wamekusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu isipokuwa rehema za Mungu zinashuka juu yao. Naamini hapa rehema zinashuka juu yetu. Na nashukuru kwa tafsiri ambazo umezitoa kwamba mitume iko mingi. Hata Sheikh wakati naye ni mtume. Isipokuwa kuna cheo kingine cha unabii. Ambacho kama ambacho unaweza ukapewa wahya au ilhamu kama inayokufikia wewe. Hili swala lingine ambalo haswa kwako wewe. Hili nimesoma na nashukuru pia kwa pale mwanzo ulipoeleza kwamba Mwenyezi Mungu anampa amtakaye. Naam. Yutima yasha. Naam. Anampa amtakaye. Bila shaka Mwenyezi Mungu akakuchagua katika wale anawataka. Naam. Kwa hapa. Na pia ni miongoni mwa kama ulivyosema mwenyewe na nukuu miongoni mwa dalili za kiyama kwamba Mungu ataleta watu wataamsha watu. Kwa hiyo alhamdulillah tumegundua kwamba wewe ni miongoni mwa dalili za kiyama. Ili tunashukuru na tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi dalili atufunyeshe salama. Amen. Kama vile tulivyokuwa na wewe. Amen. Na sisi hata tukifa tunaambia Mwenyezi Mungu tumeona dalili yako kubwa ya kiyama. Amen. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio hapa stika familia vibaya unamwambia cheo yeye sina sio nabii yule sina sio cheo cha nabii kimeshaisha sote hapa na aya ipo katika Qur'an tutakupita kwa lakini muda basi sote alafu jengine la mwisho na kufungia nafsi yangu ndio siwe na furaha juu yako ulisema kitu kimoja ukasema kama leo mtume atafufuka hajui kokeno wala bangi si kweli Mwenyezi Mungu anasema na tukamfundisha Adam majina vitu vyote unasemaje Sheikh? Hapa uende auendelee ngoja nafsi yangu mimi ngoja kwa sababu gani? Sheikh Ali mimi ndio mwenyekiti naomba niweze kudhibiti kikao. Sasa ni saa 11 na robo hivi sasa. Tukae kwa sasa Sheikh Amin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر القرآن سورة يوسف وسورة ياسين والقرآن الحكيم إنك لا من المرسلين على صراط مستقيم تنزل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر أباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناق أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مكمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون والسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشي الرحمن بالغيب فباشرهم بمغفرة وأجر كريم إن النحان نوحي الموت ونكتب ما قدموا أثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين وملائكة وكتبه لا نفرق بين أحد من رسوله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا لك المصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على محمد النبي الأمه وعلى آله وصحبه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين وقلنا
Tukae tupate riziki mdo naenda. Tukae mkawakula tupate riziki mdo naenda.